ciana nini family ikusa yonde ndu wakuti ya kuyana kunywa na kumboka kana andu asimaki ya kumathika wane magenzi na mapasta lange wethia na moka na nene yange make nimenza kabule taka mwethe andi family ya andu rathanda tumakuye kwa bamwe na andu ange ndine wakambi ngi makwa makathika bandu bamwe na yukwe mwaka ni usumu wakatani wakukuiwambi wamiwambi isie Ondo mana kumanda, ando alama tonda kuidi amai dai. Kesa mbagala muno ne weyoni ya ando mayobo gua, ange matialiti dai wa mulungu, mabo gua kida kani kiume dai na matoa masivitali, ange ukasa kuidi amundo na tawa kuo iyo, kana na tawa bichiko tawa kuo tibi kaku na inde tu bule ma inde divai tu bule tuai tuinge muno, tamiongo etano, na mambe sio kuo iwambe, wami, mabo kuwa kilungu chambe. Cha kele, cha kata tunachaka na wala magukuye mimana na miongo ile na kenda ayuno ndo wakuswa ni akwa me ndo miino ya ifadhi wendini wa container mwe ba unsa wa hospitali kana nzia wa mochari ya Malindi sub county hospital wesa kwithia ni ya uswa ndini wa container na seso sijamba kuunga mwa no kenda na gwotho imi wa DNA wesi nesa byo bai nando over 600 plus yes alama tangasi te kwasi ando mo na yuko atuika yuno know, kuika wa DNA ndani wa iti ando maku sambo sisi akusia DNA yoswa na si ami yoswa pemite myanange kumuno piwe saa kwithio na sura no wa identify mundu wako na indi iseso yako ya DNA wesa kwithia ni ambesia na DNA yako nikilwa ya misu na ndo alama iti ando mo na ile ni kata kwete lwa ni kana serikali ni ngane lingilia wa ama nengwe miyola already DNS yo si machi tena si andu ala mo kwa na mo mana nengwa mi na mana amedhika seso yini ambia kuonga manundu wa nundu wa shughuli su si DNA na kuso wa kwa mi na yu ikundi ya haki ikundi ya kutetea haki si NND ya Kenya Commission on Human Rights kwe mie itelindelu weya ndiye nika neseso yesi likali ya ambisye ingi nika na wise kwithi ya dhape ya nduma isi ya nduwa mwono ndu kuya mwabado matakwata ndumo kwithi ya haki ni ya atendeka yu ticho kitumi yu face yesu ni ambisye mudhanyani wa iyo ma ambisye obu kwa mi na mi ndi mwonsa ni buku wende ni wakabuli itatu yes so ya katano ya katano kwa hiyo yes ni mabuku ya miyetano wangela ila 429 plus 7 ni mi 436 jute una mi manana miongo ya tatu na dhanda tu yonde le buku ito kitakande kichasha kaola kabinda ni kwe kwa niyama kenzi no yende ya ndini wakotisiki batho kanyo kauntini susi ya Kiswani kauntini ya Kilifi ondumana kauntini ya Mombasa painting na iko anini ya mudhemba wiba na yini wese nikitoa na kwamba kwa samuelekea ungejukiita makenzi nondo yuko sema kweli otondo tunaona wakili wake ashughulikiete nikaenda anaengelelwe either bond ya guma guma bala sen yini wese kindu kini ona yukita tona kana ethi wabe na mingi ya ingia yambi ya mbado kubukua kitakani cha shakala ondoona ambao tona kaka nengwa bond ya kukina banza no mbaka yumi ino yonde ya mbobu kuwa otondu ni maidendi uwezi maidendi ba ya makabuli miongo etano na katika wakabuli isi miongo etano no sio mende na kwenza nundu siyadhela nicho kitumi yonde ni wa makabuli hata tumakwati ya ndo mwonza kwa wiki ikiende kwa ni ya makensi na alama kwa ni ukwata ni tunamo manele miongo etatu na nyanya pa mwana esi lidu alangi miongo kenda na ana yithi wa yende ete mesi lama yeti kilama ile yao baso ngetwe na hindi nuisi kuwa ungusi kuwa ungusi kwa ni hindi kusi ya nundu wa ungusi hili kata kuya numosi we methayo na maite dhiyo na mabawa na mesi kila chato wa yende sinikali hindi nene aki lakini niwe sene sapio beyond reasonable doubt kana ndo asima katu katangusi ndini wa ikuwa nisu so yuki lungu kini kikuende ya mambe mabukuwe mi mthinsi mwenene wa silikali Dr. Johnson Odor kuu ni katanundu wa shugulisia kweka DNA kana shugulisia kutambua mi mwiu ni wa kike ni wa kiume na mwiu uo wa iwe ni chao yuwe ya endende mabukuwe tanuwa wiki ite uthinsi nika endende madha uno akitio itwa uno hako niwe na kendo musingo kana vangata uno ni wasia pengine anasia yena kwa sababu ya kuvuja damu achiwa ni thayo nundu aingi maala indi mati ito ni thayo asuma anana miongweli na kenda ni kwa mandiki ya ingi mwa kila cha mwa peala mwa wa ninsa peala mwa wa ni mwa umambio peala aka
me manasi yomi tuke na mae ane magua muno na mati wa nidhayo siana siwa waninsa na maundu na mwa wange meke badukanyo asante yes tuisonga ngana mbe no ndo atateka sito saa umetateka 55 na inda si akwacha mm-hmm. You Irene nika na tiende na kunena nisa ila issue ya mukoka nika na ila yeto wa jumuiya ya account Sabwani, economic block. Nicho samwelekeo ungejunekana on the men water ni obamwe mangava na tanda tuma guma gugunga leko sia kutukweta wake swani. Ni maset tikumbana na kuwe minister wandi. Kaza bande ito ya Kenya. Kwa sa sauti weba uita wa Fatuma. Fatuma Achani Mohamed ni governor wa county ya Kwale. Sisi abala bandu bakwa. Nobene. Twende. No na Fatuma. So Fatuma ase kama wabunge 149 walikukataa wewe Linduri. Sasa sisi tutaenda kuketi na wewe tuseme vipi. Yaani asio nduzu ndio itonyeka. Aimeka lende na Linduri. Kwa hiyo ngwegeze. Yes. Juwewe mama sundu ukilite awe tete une ngava na Fatuma Fatuma Achani wa county ya Kwale asia mama yamba mekala ndi na gava na minister Linduri ato limenda menda mekala ndi na president William Ruto miasaka na undu uwa magoka ni national dialogue kwa ranu undu wa Kenya yonde na ndu kuenda maundu mande mapeki hake mekuenda mubia wa uiti no ima wa mui with the webo mubia ulu nganda wasi ako mila wana kada with the webo with the wabu katika tukwa ene yanda ange alame okono ndini wa ishu ya mugoka nundo Abdul Swama Sheri Nesiru ni governor account ya Mombasa nune wia iwe ataka na mugoka wina substance yeta wa Kathion and Kathin Kathion na Kathin ni substance yile mila ndini wa mugoka na sindu indi sike wazu kanyo na substance yesu sindu ila si substance yesu ni kunetwa mungu ndini wa ndi sike wazu kanyo ndini wa ndi sike wazu kanyo kwa si seka na dakilu chonde kina Kathin na Kathion sio ndi si itumika ndi ya New Zealand, Malaysia ndi ya China, ndi ya wamu tui Tanzania, Uganda na yu measeka na ndini wa udhoimulo nekiwe ni kundi yaka ya kaundi siya Mombasa ni manama nyeka na mugoka na mira they have this those substances makwati ya nita na mahabara ya serikali nila manama nye uma kuna mungu measeka uko uwa mungu ni wanagi ita siana Mombasa ndio yisoma adhoko myandwa alama dhoko maugethe amaundu ma ukwati mokite na inundu ando mechonga kuchonga kwa u mome aseba ti undu mesa ku mesa kwitikilana na uchonji wa mukuka kwa tu sisie ni wewe yupa ape na mwekanisi wa ndeto yes andu ma ku lenga liko sia meru nyinyi kaeni na mukuka yenu na sisi watu wanapwani tukae na maboyo yetu na tukae na madafu na madafu madafu ni ila dendo yedi ya nadi esi obasi ya uki wita wa mnazi ile kigu ile kigu ile tena amba kutuwe kanadi kabisa liko nina ale ile uoje ya madena maingiwe madafu ndiyo hiyo sasa ile inatengeneza mnazi so ni mila of course yes mnazi wa mila yee piu no mila ningi na niko kalubo kama mbasani kauni kwa kalubo kama mbasani nanondo wake tumikiu measia kilando nuse yangu tabi example natuwa lea at the end of the day tuisa with your kabila bandi ya Kenya no wiki mie nga nondo yui wasisia yu watu wa Mombasa wawa antaka wakai na madafu watu wakule embu kaini na mugoka watu wa Meru kaini na mira ukambani sijui tutakana ndengu zetu maembe zetu ama tutakana nini zetu na alangi mako ya bungoma na western mayika la nasukale wo notedi yo kabila no wega kabila no wadanda aduma western mekalena na sukale wo ndo maba anandi wasiningisho mekalena ambemba sio you are sisa with ya mundu asuma tema sio lakini you money mali ya umba no kabisa kabisa na meuli ya president ya na go South Korea you go uti kwete latone nundu mamulo uwa umetwe ni president William Ruto kwichumani kithedu wa familia. Bala wendie mini samubia ni wanima Mithika Linduri Kalende na mangavana ma county siya Mombasa kata county siya Kiswani ila sikuneta mungu already utumikuwa mungu wa mugoka na mira pamwena stakeholders alani aimima embu
matongo weni utongo iwa sirikali ya county ya Embu pamwe na county ya Meru kwaneweze umba no wiva ni to wathanda to yutwathi matukuthanda to maini wathanda to 2024 na youtube tete kwa na nicha kuno kuta ijune kwa na nicha kongo kuta nundu wa Mombasa wakishaongea washaongea asema hithi ana mchezo so ando methi ana uo nani wana kina bilelu ni mangava nele na yune cha naika pwani yonde cha naika pwani yonde kwa undi isi tusio besi thanda to mwini kisa tuisonga songa angana nikaenda wese kuhithi ya neta kutina tinangangia yuto hile kanyana mauvuwasu yes yuna wesewa ikuwa nini yiko tine katika tika numba ya mbumba neo kane sangio ya mbumba neo ya KICC pala chama cha kanuki na asasi ya kanaki paamu waki ite kinduki ini kuito na ikuwa nini sililwe na netuiwe yekuwa nini sililwe na netuiwe ya thaki toko tine kuma mwaka ni wangilini na miongwele 2020 na hito 2024 na hito 2024 katika tuwa mwaka osu kwa hundi mathaki tine kwa niko tine maye ndaki theka cho kila indi title deed ya toka na walua waki theka kiwa ndika ito isi ito ya kanu nila matha title deed ya ndika ito kanu chama cha kanu nimo ene kitheka kila cha kito nyumbeno ya mbumba niyo ya KICC kanu nao aka ene aanzilishi macha machakano ni moele no tondo wona ai no na kuku nombwa wa kuye maboko no na lo Kenya kitheka chuchu ai ni malo Kenya ai ni malo Kenya maisi kitheka chu ni cho na chetwa lo Kenya na chetwa maisi kitheka chu ni cho ni cha ai ni malo Kenya Komarock ranch inaitwa Komarock ranch na yuwa sakuthi anacho kitheka kina mwa ama Portland cement mase ni cho so ukisa kuthi ya Portland ni kampuni wa wenzi wa simiti ai mi mando Kenya ni ngwata ndio ya some people ala masi yake the kanicho so na mwa ama kanu ala ni mo ene chama cha kanu ala ni mo anzilishi ni mo atongo yi matambete tu kanu ndi wetwa ku kitheka ki cha andikitwe title deed ya kanu no tondo ai mi mando Kenya hii andikitwe chama cha kanu na kuibu the nyani wa hiyo charge kana msidi wa mwakwani mogenyi ne waisi kana kitheka kini cha silikali actually tunga miwe ni mubia wa utali kwa mthenya na aliyo la kotine one on one title imwe kwa imwe aliyo la title di Yesu ya tuka ya silikali ya mubia wa utali na chapi kapa una kano ni maasya hindi kana ni meo dha chapili ni kana ma ununu ni meo lea na nochusu maasya kitheka kini cho yes aye kwa uwe na musuku mano mbaka supreme yes na tuiso kange tena mbe mbuna nani weyo kaka untini ya makuweni kani meta magilini kwa ofisa ni matuwa isi ya maandamano mbaka ofisi ni wa gava na mutula Glonza Junior yes ni maenti ya makoma na speaker wa mbunge nene speaker wa mbunge ya county ya makuweni Douglas Mbilu na methi ya hindi maiwasilisha maunyungu jesho mo ala mena mo na hindi nipoju Douglas ukuli ya silikali nene ya mbejonge langilo bia ndini wa silikali siya account nika na wise kuhithi ya nisi ato na kuunga mea makiliniko ofisasa ano na amenda meka lena nguata na majende ya na kukiti ya haki sio na wise ya sandro hindi meunyungu jesho yuluwa kuandikwa na mabaluwa makutua kana permanent na pensionable ni makuenda maili liwa mawithi uluko mo makutuku mea ni makuenda wise kuhithi ya ni masia iwe kana ni maku nikirilwa mapata mo ku ni mabikie na manena nia na indi tio kwende ya nakwetela yes haya ndoto baati kitu itakuotinesia otondu kwende ya takuchete kila kingi ni yu ni ngaliko ni ya azimio na mo ngaliko ni ya azimio ni mejumilia na malea nana sahii wa ndi ya Kenya ulone kiwe ni President William Ruto yes nike nda ndi ya Kenya withie ni ye the wajiu mikatika tika member ma wata niyo ya NATO wasisia ndi ya Kenya nika na jikie sahii u payo ndo batewa na ibato njeka yumye maovisa mayo mabulisi maende kuya ndi ya hate maende mako kite ndi ya Kenya tekita sahii wako tuika mwekati wangu wata niyo ya NATO ni lasima yithie yeba undhini ni ndhile ikuata na asika thiku rescue ndhisyo kana ndhila si ngwata niyo nino kethi wakwa ndhia kwa angeleka niyo ndhia Kenya ni yeko mbilwa ni mamai ita kila kikosi chera wacha Amazon kila cha Somalia ndhia Kenya na ndhisi ya ubia all over Africa
lilasi katika ubia wa Afrika. So na tunayona kindu cha muthemba tosu. Methi yake they were one of their members. Kana imwe kati wa lilasi ngwata nyo nisu ni yali kwa ni mathina. Ni wasiti. Ni mangendile. Moto mwa mo kwata nya maiki anabinya. Moto mwa indiku. Ni kana mathima katuma ni mo. Yuko undi ya Kenya ni neki ya sahi ye kwa nye kindu niki. Kwa alwe hindi ila ingisipu ni superpowers. Nende siye nabina mwinge monopio. Na wima na ama tumito maa Kenya njisi kana nukwelewa kana ya maubiza maa polisi. Ti maubiza maita. Yu azimio ni lalamike ya asiata. Yu ya asiata. Yu ndi ya Kenya kindu chambe. Ni ya ye expose. Kana ni ye kunua. Na ni ye jitania. Ni ye jitania. Kula kuima ngenji. Ni kana ipitho kiwe ni kandete desu ni natu. Ayi kwa titu miendeto ya kula kuima kaidi. Mm-hmm. Tele binda ya Osama Bin Laden. Binda ni ya Alishababu. Binda ni ya Alishababu. Isi musia kutembani tozu. Exactly. So, kuitwe kandhi ya Kenya yu ni ye kunua. Na ye ye exposi. Ye kunua kwa magaidi. Wede ani ya nenga ni nzianzi o ya magaidi. Nuweze yu e hiti. Jani ya kunui. Na mekala na ndila siva kubini. Na kuye ndi ya Amerika ndi ya shugulika. Miakesu yon dembe president ya muwai. Ndi ya Kenya ye far from Caribbean countries na kuhi iti. Ni ye yumeja maubisa mao lisi ngilio mwe. Kena ya iko hapo sasa. Madhi haiti. Madhi haiti. Mai mako kite makatuma ni ya mwu andesu. Kula kuende na kwa kambi kwao. Yuki tumegila kitumita ama tambo deployiwa. Kena ya ingili umema tambo tuwa andesu ya haiti. Yuko tiba tiba neto. Tuyete leto tethwe. Tuwa adhamia tuwe nundu yo. Ndi ya haiti ni okililia moko ya se tunaitisha msaada. Naniwezi, kienu kikitu wa nakuhithu wa kine enwa ni ingaliko ni azimio. Yes. Nikitu wa nakuhitha kio naka sense keba. Kina sense, of course, yes, kina sense. Kaka nani tuyijita nige. Na tutila kwa watu hibitho kiwa. Kwa huni tuto ndo hibitho kiwa nige, natu itiotegi wangu watu niwe anato. Exactly, juu ni cheki tumia azimio kuleana na kindu kiu. Kwa sende kuiyeta ni yako. Eto na hivi atutena vina uitu mbene. Nundo hivi atu ambo kwa ngili umama ambo diku. Na hitu batu hivitu kiwa bandi ya Kenya. Kwa hivi kendo keki hili ya hii. Kwa hivi kendi ya Kenya hino nibu wa maubisa ama polisi. Ya na mala ati ala maa kwa mamangina. Maa kwa uhuru. Mundani wa uhuru. You know manono nibu super umonenga na ngili umamende. Ha. Na ende hiti.